Guys, nimeshindwa nitafanya nini manzi. This is our sister. Mimi ameniamsha, kaniambia amepewa namba yangu na mtu, kaniambia nimsaidie. Ako Saudi Arabia, amebakisha miezi tatu, ndio amalize contract, na kaniambia alirepiwa na kijana wa boss, na amekuwa na mimba. Na mimba yenyewe iko na 6 months. Kaniambia amejaribu kutoa ikakataa. Haendangi clinic. Ananiambia maisha yake iko hatarini, ajui afanye nini. Mimi hii imenishinda. Mimi nimemwambia hapa juu anasema nini? Mimba ni anasema tu vizuri, yeye akatai, anasema alirepiwa na kijana wa boss. But aendangi clinic na mimba iko na 6 months na amebakisha 3 months aende nyumbani. Juu amesema anafaa kwenda nyumbani sijui November end month. Hivyo ndio ameniambia. Na mimi nikasema maybe nikuje nifanye video yake, at least nyinyi mumpe mawaidha. Najua wengi wenu mtamtusi, but guys, pia mimi nataka kuwauliza, inafikanga aje hapa unapata ukilala na kijana wa boss? Afadhali ukemboi guys. Hata mjui kama huyo mtu ako na kaswende, gonoria, ukimwi, nini. Na watu vile wanajikunanga huko, naonanga tu wakijikuna. Inafikanga aje unalala na kijana wa boss manzi? Hata auogopi kama hiyo nyumba inaweza kuwa na CCTV? I'm sorry to say this, but guys, we have to be very careful. You know, the labor laws, they do protect us so much. Like for me, if it was on my case, sijui kama naweza fikia hapa, because I know what labor laws says. So manze, hey, sijui niseme nini. Lakini hii kitu imeniuma. Na nikasema lazima nikuja hapa nishare na nyinyi, at least mkuje mumusaidie. Jumi nilikuwa nimemwambia hapa, juu kama umebakisha 3 months na mimba iko na 6 months, kumaanisha ukienda nyumbani unaweza kosa kwenda nyumbani uzae, na ukizao maybe wataweza kukuletea shida. Hata huyo Mwarabu madam hatataka kujua mimba ni ya mkijana wake ama ni ya bwanake. My friend, these people can kill you. Unajua kama ingekuwa alikuwa amekuja na hiyo ball, at least hapo naweza msaidia. But hapa amebakisha 3 months ndio amalize contract. Siwezi jiingiza kwa gori na siwezi ingiza mtoto wa wenyewe kwa gori. Mimi on my case, ile kitu yenye najua Saudi Arabia, kama kweli umezalishwa na Mwarabu, they wanakunyang'anya, huwa wanakunyang'anya mtoto, wanakunyang'anyana, yani they take your baby. Uwezi travel na huyo mtoto hata kama ufanye nini. As long as huyo mtoto ni wa Mwarabu, DNA imeenda ikafanywa ikaonwa ni ya Mwarabu, my friend, utazana uchungu, utalea huyo mtoto na mtoto atakuwa wao. Hapo napo si wadanganyi. Wenye wanataka kubeba mimba ya Waarabu saa hii, wenye wanarushiwa tu mahindi na mabwana za na kina Waititu huko Gulf, mujue mukizaa, yes, mtabeba mimba. Lakini mukizaa, mtazana uchungu na mtanyang'anywa hao watoto. Amwezi travel na hao watoto Kenya. There is no way. Hao watoto ndio unasikianga wakiitwa Black Saudi huko. Wanakuanga na children home. Sijui ni kwa nini Waarabu hawaezi itikia mtoto wao atoke nje, as in kama Mkenya amezalishwa, sijui mbona hawaezi itikia huyo mtoto aende Kenya na mamake. But kama ni Muegypt, Muethiopia, Mubangali, Mufilipino, amekuzalisha, unaenda na yeye Kenya. But huyu dem anasema mimba ni alirepiwa. Okay, alirepiwa, alisema alirepiwa. Ni by the way guys, ile siku utawai repiwa, usiwai yoga, toroka hiyo. Mimi nasemanga nikiwa Saudi Arabia, alafu mtu anirep, afadhali nikufe tu na ukweli. Sitaoga, nitatoka nje kwanza nikipiga manduru, hata nitasema nilikuwa virgin.
wameniharibu uke wangu. My friend, Waarabu anaweza naweza tetemesha Saudi Arabia mzima mimi. Mtu akinirape, my friend, nitatoka nje ya gate nikikuwa majinuu, niseme vile nimeraipiwa, nimesikia uchungu sana mpaka madamu zimemwa. My friend, mimi naweza danganya hata niokoe wale wengine wenye wanafichanga wakiraipiwa. Do I know rape cases in Saudi Arabia? There are so many. Na mimi siwezi cheka mtu ati ako na ball ama amerepiwa. Juu sijui ilianza aje. Na ndio maana at the end of the day unaonanga video zimesambaa kwenye mtandao. Zakasho kamubabuka kiguzaguza ururu. Kamubabuka kiguzaguza kadama. Hizo vitu siziko. Msiseme ya muonangi ziko. Brenda Saimu namkumbuka mwenye video yake ilitread sana. Ha? Akivurutwa na kijana ya Waititu. Saa hii mpaka wa leo ako jela. Ndio maana nawaambianga muende msome Saudi Arabia labor laws. Ziko hapo zinawagavan. Hizo vitu wazi. My friend, cheni niwaambie. Hakuna mwana, I'm sorry to say this, but mi nasemanga, hakuna mwanaume atatoka from nowhere, akuja kuangusha kwa kitanda, aanze kukufanyia tabia mbaya. It is start with a single step. Amekusmilia, umesmile. Umeenda kitchen, ameenda kitchen. Amekuchapa tumatako, ukasema, mafisa wikitha. The moment unamuentertain, my friend, next atakushika matiti. Akisha kushika matiti unamwambia, "Lala, mafisa wikitha, anakof, mafisa wikitha Abdaraman." Wewe unasema hivyo. Next atakukiss cha lazima. Niulizeni hizi maneno. Next, ndio sasa mtajipata mki akikwambia, "So we are the sural, so we sural Asian, so we duk duk. Jiki jiki." Na wewe uko hapo. Wewe huyo kijana wa Waigoro anakuambia, "Mama Mafi." Nao vijana wana time mingi wakati ambao hakuna mtu, mumeachwa peke yenu nyinyi wawili. Anakuambia, "Mama Mafi, baba Mafi. Yala tali tali sura." Badena najibi anti ethnin mia. Ana anti so we duk duk, so we jiki jiki. Badena anajibiendi fulus, anajibiendi kamsin real, anajibiendi ethnin real, anajibiendi 100 reals. Wala, anajibiendi. Tali, eshensawi surar tahad. Tali, sura. Wewe uko hapo ukismile tu, umenini tu miguu, umetunini hivi. La, baden mama Shofiana. La. Ana maibuga jikijik. La maibuga. Badala umwambia, "La, haram kitha. Kenya mafisa wikitha haram, timalum." Badala akikusmilia weke stone face, wewe unasmile. You are smiling back. For what reason? Badala akikushika matiti, mimi mtu akinishika matiti, my friend, apart from my boyfriend, I can be crazy. Ukishikwa matiti na baba ama mtoto wa nani, una shout unamwambia, "Lesh kitha." Unamwambia, "Haram! Haram!" Na unalia. Unamwambia, "Mafisa wikitha anataban, hatha haram." Akikuchapa tumatako, unamwambia, "Haram!" Una shout, unamugonganisha na ukuta, my friend. We, usimugonganisha na ukuta, wanaweza kukushtaki, lakini we sema tu haram. Ata rudi hapo tena. Lakini akikushika matiti alafu una smile, unamwambia, "La, mafisa wikitha wana Abdaraman." Ala, next time, atakuingiza. Ukiwa hapo kitchen. Ala, nyinyi bakini hapo. So, tusaidieni huyu msichana, by the way. Comment hapa chini kwa comment section vile anapaswa kufanya. Mi maoni yangu nilikuwa nimemwambia sasa mahali imefika ni akemboi aende azalie huko nje, alafu mtoto sijui itakuwa aje,
alafu uko nje atambiwa na makemboi vile kunaendanga. Yeah, so that is my advice. Anyway, subscribe and share.